Sasa kabibi. Kaka baba ukoje? Niko poa. Na hii matisha zangu zote. Si zako. Hii si sasa inanitosha ni yangu. Sasa unajua ukishavaa ni nini nasongesha mbele chest. Hata mimi siwezi vaa tena. Ah, si wewe utaongeza huko. Kwani mimi naongeza mbele. Unakaa vizuri. Thank you. Hey. Wewe mama yako. Nataka nikumumunye. Sawa. Tembe yako nioneko. Ringa koma doido, koma doido, koma wewe. Mimi enjoy. Una ni say cup na tena. Leo utapika kwa nini sasa hapa? Pika kwa nini? Na bana sitaki hapo. YouTube video next ni lini? Unatuangusha? Ah, ina drop soon. Na drop soon. Eh, ina this round. Moto. Fire. Kwa fans wangu. Keep it strong. Wase. Wase ndo slogan. Sawa. Slogan yako ni gani? Wase. Yako ni hello guys. Unajua nini wenye Kiingereza? Cutest Kenyan. Cutest Kenyan. Oh. Katuo kiko nioneko. Ile hivi. Unaga misugusia London. Aishwari.